wakati wanatokea ndani ya huduma wanaanza kupanga kitu tofauti. Sasa wanashirikiana aidha na watu wawili, watu watatu, kakundi ka watu. Sasa unajua wako kinyume na mpango wa Mungu. Sasa wanakuwa wanaanzisha kitu kingine tofauti nje na mpango wa Mungu. Sasa Mungu anakosa kuwa katika hicho wanachokipanga. Maana yake kwa sababu Mungu hayuko katika hicho, basi kuendelea kwao inakuwa ni ngumu. Wanakosana. Unatokea mtawanyiko. Kila mtu anaenda kivyake. Anaenda kivyake. So hii inatuonyesha kwamba kule licha kuwa lengo lao lilikuwa mbaya, yaani kule kuwa na nia moja kwao kungefanya wafikie lengo lao. Kungefanya wafikie lengo lao, lakini pale ambapo kwa sababu ilikuwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Ilikuwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu. So kukawa na kutawanyika. Kwa kosa kuwa na ile nia moja tena, kule kushirikiana kwa nia moja tena. Na tunaona hivyo ikashindikana kutekeleza lile lengo lao. Na so na hii na tupelekea kuona kwamba kwenye mtawanyiko pia, kwenye tuseme ni kikundi kimoja ama kwenye kanisa la Mungu, yakiwepo matawanyiko katikati ya kundi, kunakuwa ni vigumu kutimiza chochote. Kunakuwa ni vigumu kutimiza chochote. Hata kusudi la Mungu na lengo la Mungu juu ya maisha yetu, tunaona kwamba aliwezi kufikiwa ikiwa kuna matawanyiko katikati ya kundi ama katikati ya kwenye kanisa la Mungu. So hii inatufundisha umuhimu wa kutembea kwenye nia moja. Maana yake ile nia moja ndiyo mpango wa Mungu. Manake ile nia moja ndio mpango wa Mungu. Kwa hiyo wakati ambapo mtu anatafuta kutembea kinyume ama kuenenda kinyume na makubaliano ya kundi ama maelekezo na maongozi yalivyo katika kanisa la mahali, unakuwa unaleta unalemaza lile kusudi la Mungu ama lengo la Mungu juu ya kanisa lake. Maana tumesema kwamba ikiwa uko mahali ambapo huwezi kuenenda ama kutembea sawasawa na vile ambavyo wanaenenda, ama huwezi kutembea kwenye nia moja na hao watu, in fact utakuwa na zuia, utakuwa na block, yaani utakuwa unalemaza. So hii inatuonyesha hatari za
kuwa na mtawanyiko kwenye hata kanisa letu la kanisa la mahali, kwenye kanisa la mahali. Maana hii italeta huko kutawanyika kutalemaza kutalemaza ile lengo la Mungu juu ya kanisa lake. Hakutakuwa na kutimiza au kufikia lile lengo ambalo Mungu ameweka juu yetu ama so lazima kuwe na kuna umuhimu wa kukaa kwenye one accord au kutembea kwenye one accord, kutembea kwenye one accord. Na hii inahusisha kanisa la mahali kwa jumla na pia kwenye makusanyiko ya watakatifu. Hii inahusisha kanisa la mahali kwa jumla na kwenye makusanyiko ya watakatifu. Maana tunajua kwamba kwenye kanisa la mahali kuna kiongozi ambaye ni mbeba maono. Tunajua kwenye kanisa la mahali kuna kiongozi ambaye ni mbeba maono, ama lugha ya leo tunasema mchungaji. Na pia kwenye makusanyiko pia kuna uongozi pia, sivyo? Kwenye makusanyiko pia kuna uongozi. So tumesema kwamba kwenye makusanyiko pia kuna uongozi. So itakuwa ni vyema pale ambapo iwe ni kwenye maono ya kanisa la mahali kwa jumla au kwenye makusanyiko, kufuata one accord ama kuwa na ule mwelekeo mmoja. Itakuwa ni vyema sana pale ambapo iwe ni kwenye maono ya kanisa la mahali kwa jumla au kwenye makusanyiko ya watakatifu,
kufuata one accord ama nia moja. Kwa sababu kwenye huduma pia pale ambapo unasimama kinyume ama unasimama na maono yako tofauti, unakuwa unazuilia yale maono ya local church kufikiwa, unakuwa unazuilia. Nimesema ni vema pale ambapo iwe ni kwenye maono ya kanisa la mahali au kwenye makusanyiko, ukifuata ile nia moja au ule mwelekeo mmoja. Maana hii inatupia picha kwamba kuna kanisa la Matendo ya Mitume ama kanisa la mitume, alafu pia inatupia picha ya kanisa lililokuwa jangwani. Kanisa lililokuwa jangwani, ya kwamba hao watu kanisa lile la jangwani vile ambavyo walitembea katika kutawanyika, ili kuwa ngumu kwao, yaani hawakuweza kufikia lile lengo, ambalo Mungu alikuwa amekusudia kwao. Na wakati wote ambapo uko kinyume au unasimama kinyume na kile ambacho ni mapenzi ya Mungu, unakuwa kwenye hatari. Unakuwa kwenye hatari, yaani wakati wote kunakuwa na yule ambaye anajiinua na kusimama kinyume na kile ambacho ni mapenzi ya Mungu. Inakuwa yuko kwenye nafasi ya hatari, kwa sababu unakuwa kinyume na Mungu, na Mungu anakuwa hawezi kushirikiana na wewe katika hilo. Na tunajua pale ambapo kuna absence ya Mungu, pale ambapo kuna absence ya Mungu lazima kuna yule jamaa tu atajitokeza, atafanya kazi yake. Kunakuwa na machafuko, uharibifu. Mfano mzuri ni Kora. Akainuka akasimama kinyume na mtumishi wa Mungu Musa. So tunaona matokeo yake kwamba alishia kwenye uharibifu. So inatufundisha au kutuonya kwamba wakati wote ni vyema kusimamia mapenzi ya Mungu. Ni vyema kusimamia au kufuata kile ambacho ni mapenzi ya Mungu.
Maana mpango wa Mungu ni kwamba kuwepo na nia moja, kuanzia kwa maono ya kanisa na mahali hadi kwenye makusanyiko. Yaani utendaji wote uwe na nia moja. Mpango wa Mungu ni kwamba kuwepo na nia moja, kuanzia kwa maono ya kanisa, maono ya local church hadi kwenye makusanyiko. Utendaji wote uwe na nia moja. Kuwa kwenye nia moja ni kuwa kwenye mapenzi ya Mungu. Kuwa kwenye nia moja maana kuwa kwenye mapenzi ya Mungu. Kuwa kwenye nia moja ni kuwa kwenye mapenzi ya Mungu. Unaweza ukaona tofauti ya kanisa la mitume na kanisa lilokuwa jangwani. Tumeona kwamba kanisa la mitume walitembea, yani waliflow sana katika ule utendaji wa Mungu. Na tunaona kwamba kazi ya huduma ilitendeka. Injili ilihubiriwa, yani walihubiri injili kwa mpigo sana, kwa sababu walitambua na kujua umuhimu wa kuwepo kwenye nia moja. Lakini tunaona kanisa la jangwani, kwa sababu kumekuwa na mtawanyiko mwingi, mwishowe walishia kutofika kwenye ile nchi ya ahadi. Kwa sababu kulikuwa na mtawanyiko fulani, na inatuletea picha ya uongozi pia. Maana tunajua mpango wa Mungu ni kuwe na uongozi. Mpango wa Mungu ni kuwe na uongozi. So pale ambapo unatembea nje na uongozi, yani unatembea sio sawasawa na uongozi ambao umewekwa, unakuwa kabisa unatembea nje ya kile ambacho Mungu ametaka. Unakuwa unatembea nje ya kile ambacho Mungu ametaka. Maana ukiona kama wana Israeli ama hilo kanisa la jangwani, kwamba Mungu aliweka Musa juu yao kama kiongozi au mchungaji. So ili wao walihitaji kumsikiliza Musa. Walihitaji kumsikiliza Musa ili kwamba waweze kufikia kule ambapo Mungu alikuwa ameaidia na kusudia wafike. So walihitaji kumsikiliza Musa. Na tunaona pale ambapo kulikuwa na hawakutaka kumsikiliza Musa, kukakuwa na mitawanyiko na gumu wa mioyo. So
waliishia kwamba hawakufikia kile ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yao. So na hii inatuonyesha kwamba kwa sababu lengo la Mungu ni uongozi, ama mapenzi ya Mungu ni uongozi, kwa sababu hivyo ndivyo Mungu anataka kwamba kwa watu wake kuwe na ule uongozi, kuna hiyo pattern ya uongozi. So hii inatuonyesha pia kwamba ikiwa uko kinyume na uongozi, utakuwa pia unazuilia yale, utakuwa unazuilia utendaji wa Mungu kwenye maisha yako pia. Pale ambapo unatembea kinyume na uongozi, utakuwa unazuilia utendaji wa Mungu kwenye maisha yako pia, kwa sababu kama lengo na kusudi la Mungu ni kuwe na uongozi, manake Mungu amewaita watu wake wawe kwenye familia, wawe katika familia, na katika ile familia kuna kuwa na ule uongozi. So wewe kuendelea na kufikia kusudi la Mungu kwenye maisha yako pia inahitaji kujitiisha katika uongozi. So ina maana kwamba huwezi kutimiza kile ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yako ikiwa unatembea kinyume na uongozi ambao Mungu ameweka. Yaani utakuwa unajiongoza mwenyewe, unajiongoza mwenyewe, kwa sababu ikiwa Mungu hii ndio maana kwamba mtu akiokoka anatakiwa ajiunge na kanisa la mahali. Hii ndio maana kwamba mtu akiokoka anatakiwa ajiunge na kanisa la mahali. Kanisa la mahali ndio mpango wa Mungu, na mahali pale kuna uongozi. So ni jukumu la kila mmoja kujitiisha kwa ule uongozi, ili kusudi la Mungu liweze kutimia kwako kwenye maisha yako. So unakuwa unajitiisha katika ule uongozi. Na hapo unakuwa uko kwenye mapenzi na makusudi ya Mungu kabisa. So na inakuwa ni rahisi kwako wewe ku accomplish kile Mungu ametaka u accomplish, na pia inakuwa ni rahisi pia kwa kanisa la mahali pia ku accomplish kile ambacho Mungu ametaka accomplish ama lifikie. So
Maana Mungu anapotaka kuwasaidia watu wake, anaweka kiongozi juu yao. Mungu anapotaka kuwasaidia watu wake anaweka kiongozi juu yao. Na kama kuna kiongozi, maanake huwezi fanya unavyojisikia, ama huwezi kuelekea njia yako yenye unataka mwenyewe ama unayopendelea mwenyewe. Maana ukienda kama hakuna kujitisha kwa uongozi na kuona jipeleka mwenyewe, na tunajua kujipeleka mwenyewe huko utakuwa unajiongoza, utakuwa kabisa uko nje na mapenzi ya Mungu. Na tunajua kujiendesha na au kujiongoza au kujipeleka mwenyewe, madhara yake. So ni muhimu fuata ile nia moja, kwa sababu na katika kule kufuata nia moja, manake mpangilio wa Mungu ni kwamba mpangilio wa Mungu ni uongozi, So hauwezi kuwa unatembea nje na kile ambacho kinaamuliwa na uongozi, alafu ukandai kuwa uko kwenye nia moja. Hauwezi kutembea nje na kile ambacho kinaamuliwa na uongozi, alafu bado ukandai kuwa uko kwenye nia moja. Huwezi kutembea nje na kile ambacho kinaamuliwa na uongozi na bado ukadai kuwa uko kwenye nia moja. Maana ili kuwepo na one accord lazima kuwe na sauti moja yenye authority ama yenye mamlaka. Ili kuwepo na nia moja lazima kuwe na sauti moja yenye authority. Nasema ili kuwe na nia moja, wana call lazima kuwe na sauti moja yenye authority. Kama vile ambayo tuliona kwamba kanisa la Jangwani walikuwa na Musa. Mungu aliweka Musa juu yao, so walihitaji kumsikiliza Musa, maana yeye ndiye aliyekuwa sauti ya Mungu kwao. Tumeona kwamba kanisa la Jangwani walihitaji kumsikiliza Musa, maana yeye ndiye aliyekuwa sauti ya Mungu kwao. Yeye ndiye aliyekuwa sauti ya Mungu kwao. So na hii inatuonyesha kwamba kama hautii uongozi, basi hautembei kwenye nia moja kabisa.
ama utii uongozi, unakuwa hautembei kwenye nia moja. Maana tumeona kuna uongozi kuna kiongozi katika kanisa la mahali kwa jumla, na pia kwenye makusanyiko kuna uongozi, pia kwenye makundi pia kuna uongozi bado so ili kwamba uwe kwenye nia moja, tumeona kuwe na kule kutii uongozi ambao uko juu yako ama uko juu yetu. So tunaweza soma hii, tuangalie kitu tukimalizia Hesabu 27. Hesabu 27 mstari wa 16. Hesabu 27 mstari wa 16 inasema kwamba wacha nianzie mstari wa 15. Anasema Musa akanena na Bwana akisema, Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote na aweke mtu juu ya mkutano. Mstari wa 17, atakayetoka mbele yao na kuingia mbele yao, atakayeongoza watokapo na kuwaleta ndani, ili mkutano wa Bwana wasiwe kama kondoo wasio na mchungaji. So tunaona kwamba Musa anaambia Mungu kwamba weke mtu kwenye mkutano atakayeongoza. So tupo muhimu kwamba hao watu walihitaji kiongozi wa kuwaongoza. So maana hilo ndio kusudi la Mungu, kwamba kuwe na uongozi maana kujiongoza mwenyewe haiwi kwamba ni mapenzi ya Mungu, bali kuwe na kiongozi. So ama wawe na mchungaji, na tunaona kwamba lengo la Mungu ilikuwa ni wawe na mchungaji ili wawe na sauti moja, kwa sababu pale ambapo kuna kiongozi mpaka kuna ile sauti ambayo ni uongozi ambao ni wote mnatakiwa kufuata. So Mungu alitaka wawe na mchungaji ili wawe na sauti moja ambayo wote watafuata. Manake pale ambapo hakuna uongozi inaitwa ni kondoo wasio na mchungaji.
Anasema ni ili wasiwe kama kondoo wasio na mchungaji. Maana yake wanakuwa hakuna ile sauti moja ambayo wote wanaisikiliza ama wanaifuata. So kule kutawanyika na kuwa kama kondoo wasio na mchungaji, ina maana kwamba kuna ile sauti moja ambayo wanasikiliza na kuifuata. Ambao wanaisikiliza na kuifuata. So inabaki ni mtu atembee aonavyo, na hayo sio mapenzi ya Mungu. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, anamwambia Mungu kwamba aweke mtu juu ya mkutano, ili kwamba hao watu watakuwa na sauti moja ambayo watakayo ifuata. Kwa sababu haiwezekani mkawa na nia moja kama hakuna sauti moja inayoongoza nia zenu. Kwa sababu haiwezekani mkawa na nia moja kama hakuna sauti moja inayoongoza nia zenu. Haiwezekani mkawa na nia moja kama hakuna sauti moja inayoongoza nia zenu. So hii ni kuote kwamba Mungu anaweka uongozi ili kuwe na sauti moja. Alafu pia wale ambao wanaongozwa mnahitaji kujitiisha kwa hiyo sauti moja ama kwa uongozi. So ni Mungu ameweka uongozi,